Hallelujah. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa. Maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Mosiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapo wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Asante sana TATUA3. Kila wakati ambapo unacheza TATUA3 asilimia fulani inakuja kusaidia watu kiasi hiki ama jinsi hivi. Kwa hivyo shukran sana kwako, endelea kucheza TATUA3. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. TATUA3 asholeng. Na wiki jolona la TATUA3 asholeng. TATUA3 asholeng.